Na kusalimu kwa jina la Yesu, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kwa majina naitwa mchungaji Petro Mganda wa mtaa wa Mwenge hapa Dar es Salaam. Nachukua nafasi hii kukualika na kukaribisha katika mikutano ya makambi inayoanza hivi karibuni katika kanisa la Mwenge. Mikutano hii itaanza tarehe 10 mpaka tarehe 17 mwezi huu wa 7. Hivyo karibu sana tujumuike pamoja katika sherehe hizi nzuri, sherehe za wiki nzima za kujifunza neno la Mungu na kupumzika miguuni pa Yesu. Mnenaji mkuu wa mikutano hii mchungaji Gori Lekundayo akiongozana na Pastor Fidelis Joseph Mungwadi na wachungaji wengine wengi. Katika mikutano hii kutakuwa na mafundisho mazuri ya aina mbalimbali, ikiwepo neno la Mungu, ikiwepo masomo ya kaya na familia, yakiwepo mafundisho mbalimbali ya kweli za Biblia na misingi ya kanisa. Lakini tutakuwa pia na mafundisho ya watoto. Watoto watakuwa na vipindi vizuri, hivyo leta mtoto wako katika mikutano ya makambi ili aweze kubarikiwa. Tutakuwa na kwaya ya VOP kutoka kule Kasulu, Kigoma. Lakini pia tutakuwa na kwaya ya Nyarugusu kutoka kule Geita. Pia tutakuwa na kwaya ya Light Bearers kutoka hapa Dar es Salaam, na kwaya zingine nyingi za hapa Mwenge na zingine ambazo zimealikwa zitakuwepo. Karibu tufurahie pamoja. Kuanzia Jumamosi tutakuwa na vipindi, Jumapili tutakuwa na vipindi, na Jumatatu na kuendelea mpaka Jumamosi. Namna ya kufika katika eneo hili la kambi, popote ulipo, ukipanda gari ya kuja Mwenge, utashuka Mwenge katika kituo cha Mwenge au kituo cha ITV, utauliza pharmacy ya Nakiete, na baada ya kufika Nakiete uliza kanisa la Adventista wa Sabato, utafika bila kupotea. Karibu sana katika mkutano wa makambi. Tufurahie, tule neno la Mungu, lakini pia tutakula chakula cha kimwili. Ni sherehe za makambi. Njoo tusherekee pamoja.